the contribution you make in the housing fund is not a tax. Sio ushuru, hiyo ni pesa yako. Hiyo ni pesa yako, sio pesa ya ushuru. Na hiyo pesa yako, ukitoa shilingi moja, yule ambaye ni amekuajiri, anatoa shilingi moja. Ndio, na hiyo pesa yote inakuwa pesa ya mwananchi. Alafu ndio tunapanga vile hawa wananchi. Nimesikia watu wakisema sasa hii pesa itakuwaje. It is the shillings that will become thousands and that will become millions and that will become billions and that's the money we are going to use to build affordable housing. Na tumefanya mambo matatu tayari. Jambo la kwanza. Tatizo kubwa kwa mambo ya mwananchi wa kawaida kuwa na nyumba ni kwa sababu hawezi kulipa ile gharama ya ardhi. Si ni kweli? Plot kupata hapa si ni ngumu. Lakini sasa hapa Mukuru, plot hapo tumetoa kama serikali free of charge. Tumefanya ushirikiano na counties. Counties 41 tayari wametupatia shamba for free ya kujenga manyumba ya wananchi wa kawaida. We already have 4,000 acres in the Republic of Kenya in different counties ya kufanya mpango wa affordable housing.